macho na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu na Mungu wetu mtakatifu, Baba tunakushukuru, tunakupa sifa na ibada. Yes. Asubuhi ya leo umekuwa asubuhi ya baraka, asubuhi ya kipekee ambao Bwana umetulinda, tumeuona siku njema ya leo. Yes. Baba uinuliwe na upewe sifa. Ibada yetu ya siku ya leo tunakabidhi mikononi mwako, watu wako ambao umeingia katika mlango ule. Kristo, wacha wabarikiwe kwa neno lako kwa siku ya leo. Nakabidhi praise and worship mikononi mwako, nakabidhi neno lako mikononi mwako. Atakayetoa neno lako kwa siku ya leo, Yesu utamtumia kulingana na mapenzi yako. Nakabidhi kila kipindi ambayo yuko mbele yetu, kipindi ya ushuhuda mikononi mwako. Maana Bwana unaenda kutenda mambo makuu kwa ajili ya watu wako. Na yule ambao Bwana umembariki anakuwa na kitu ya kusema katika nyumba yako. Ibada hii mikononi mwako, wanaume, wanawake, vijana na hata watoto wadogo ambao wako mahali hapa, nakabidhi mikononi mwako Yesu. Nchi wetu wa Kaguma mikononi mwako, na nchi yetu ya Kenya mikononi mwako Yesu. Utatubariki, utatuinua, maana Bwana sisi ni watoto wako. Msimu huu wa Pasaka tunaomba Bwana, Pasaka hii iwe ni Pasaka ya baraka katika maisha yetu. Tunakuhimidi na tunakupa sifa na ibada. Kiongozi wa ibada ya siku ya leo nakabidhi mikononi mwako Yesu. Atakapoendesha gari ya siku ya leo, Bwana wewe utamtumia kulingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Kila jambo mikononi mwako. Mgonjwa ambaye ameingia hapa aweze kupata uponyaji kwa jina la Kristo Yesu. Baba, wale ambao wako safarini kwa siku ya leo ninakabidhi mikononi mwako. Watoto wetu wanapojiandaa kurudi nyumbani, Mungu utaweza kuwalinda barabarani, kulinda barabara zote na damu yako ya dhamana. Watakapofika watakushukuru wewe. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kila jambo mikononi mwako Yesu. Ibada ya siku ya leo, wacha Roho wako Mtakatifu atuongoze. Malaika wa mbinguni aweze kuwa pamoja nasi kwenye ibada hii ya siku ya leo. Tuweze kubarikiwa itakapofika mwisho wa ibada. Na tutasema Bwana asante. Kwa jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Thank you.
mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Tunashukuru kwa ulinzi wako, tunashukuru kwa neema yako. Umetulinda kwa wiki mzima, umetuleta katika nyumba hii. Kwa makusudi yako tumesimama mbele yako. Mtumishi wako Bwana Yesu utamtumia, maana atapeana ujumbe kwa watoto wako wanakaa chini ya miguu yako. Uibariki na kuwasaidia. Patia nguvu mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na mwongozo yako iwe mahali hapa kwa siku ya leo. Kwa kila mmoja ambaye anaingia hapa atabarikiwa. Na Mungu atakuwa karibu na watu wake na atatumia mtumishi wake. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Neno Ufunuo wa Yohana. Hata si Revelation 22. Ufunuo wa Yohana 22. Akitabuna Ufunuo na Yohana angana. Mstari ni wa kumi na mbili hadi hadi 20 hadi 20. So mtu asome kwa Kiswahili. Tusoma itani ya malaya. Ufunuo wa Yohana 22 12 hadi 20. Alafu tutafafanua kwa ufupi mambo kadha wa kadha hapo. Kiswahili karibu. Adali. Ufunuo wa Yohana 22 ndogo 12 mpaka 20. 12 nasema, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. 13. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. 14. Heri wasifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu atendaye uongo na kufanya. 16. Mimi ni Yesu, nimetuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. 17. Na roho na bibi harusi wasema, njoo. Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. 18. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mti mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki 20 nambari ya mwisho. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina na uje Bwana Yesu. Hilo ndilo neno la Mungu. Asante. Simama tuombe. Simama Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni nafasi ya Injili, ninaomba kila mmoja wetu abarikiwe. Tunaharibu kazi ya shetani katikati ya watu. Kuna mapepo mbalimbali ambayo yanatuma kwa kila kanisa kuleta udhaifu, usingizi na mapepo za magonjwa. Tunajaribu nguvu zote kinyume na Injili, mawazo kinyume na neno la Mungu, kutoka ibilisi kapate kushindwa. Nyosha mkono wako Mwokozi na kubariki kila mmoja aliye mahali hapa, hata watoto wadogo. Peana uponyaji kwa wale ambao wajihisi vizuri. Saidia Bwana, inua imani yetu. Roho wa Mungu aongoze uchaguzi huu na kila mmoja wetu abarikiwe. Bariki kanisa hili, bariki hata matangazo ambayo Bwana tumesema mahali hapa. Tuko tayari kujenga hekalu. Tumia sisi watoto wako. Wewe Kristo Yesu ni tajiri kwa mambo yote. Saidia sisi. Tunaharibu vizuizi, tunaharibu roho ya kuvunja moyo, tunaharibu mapepo za umaskini, sikapate kushindwa. Asante Bwana Yesu. Bariki viongozi wa kanisa hili, kwanza kwa mchungaji, bariki Sunday school, bariki praise and worship team, bariki vijana, bariki wamama, bariki wazee, bariki hata wageni walio mahali hapa. Asante Mfalme. Baba, tunapoendelea neema yako tutoshe. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi leo tunazungumza kuhusu kwamba Yesu Kristo ni mwanzo tena mwisho. Yesu Kristo Jesus Christ is the beginning and the end. Yesu ni mambo yote. Huyu Yohana kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha mwisho katika Biblia. Biblia yetu ya vitabu 66. Na ni kitabu cha unabii. Nashukuru kwa wale ambao wanasomea theology mahali hapa. Na leo jioni tutakutana. Wale waliohitimu karibuni. Uchambuzi hapa jioni. Kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Na Biblia hapa inasema Mungu Yesu alituma malaika kufikia Yohana ambaye alikuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Huyu Yohana alikuwa akivua samaki na ndugu yake katika bahari ya Galilaya. Yesu akawapata, akawaambia Yohana na Yakobo, unifuate. Nitawafanya ninyi kwa wakubwa wa watu. Mwache hiyo biashara, unifuate, hamtapungukiwa na chochote. Sasa Roho wa Mungu akaingilia huyo Yohana na ndugu yake. Tuache biashara hii, tumfuate Yesu. Mtu amezaliwa tu hapa, ana gari, ana nyumba ya ghorofa, ana ndege, lakini yeye ni kuamuru maneno tu kufanyika. Lakini Petro akakuwa anavua samaki na hawakupata chochote. Sasa kufika asubuhi sasa hakuna kitu. Yesu akamtokezea. Ndugu namna gani? Tangu jana usiku yote unapata hata sana. Yesu akamwambia sasa, kwa ufupi tu,
au lianut weka nyavu, weka kwa bahari. tatake pute na kipi Weka ata ade pute na kipi samaki zikaja. kile muli kwa lialo pute Hakuwa bila tusaidiane. baba dogara ya baba dogara Paka ile bota mwile mchua ikaanza kusaa. paka kibwana na kile buni na kipera ya diari Ikakuwa nyingi sana. kana Sasa Petro Petro akamwangalia Yesu, yake ni Yesu bwana akapiga magoti, yake akasema Yesu, kama hizi Yesu ondoka kwangu, tojo ngape mimi ni mtenda dhambi. araye abasechani Sistahili kuwa mbele yako. yanjamata uya wale ni kweli Yesu akamtia Petro moyo kwamba Loli kwa Yesu na ngele nebala nipe moyo, na kiloga teta nitakufanya kuwa vya watu. Raul yogo ekormani anu yogo tawo to anu difesha Opi. Raul yogo katamani anu tumana ba kweli Achana na hiyo maisha. kimya hona kweli Utanifuata kwa pakili na utakuwa na mamlaka ya Mungu. na apolonda na mapete video Sasa hauna bajili Yohana Yohana na ndugu yake halo kwa tokeni walimwacha baba yao hiyo biashara ya samaki. na kizamba kenge ni jala kweli ndagidata Sasa endelea na hiyo biashara, yakazo kabarko kwa nyumbani ya wacha tufuate. miaka nazo mbakaze twani Fuata agwa pake Mungu. Yesu alitenda miujiza. abu Yesu tosubuna kumona Huyu Yohana lo akakuwa mtiifu kwa Yesu. tarauta ni titaona na Yesu Hao wanafunzi wengine wote wakakufa. ngelo kwa kwa jana ndogo ndogo Wengine walikata vichwa, bora lijio ngake wengine wakasulubiwa kichwa chini, taramana jana tuli Julai lakini huyu kama nalo ko Yesu akampatia neema ya kuishi miaka nyingi. na Yesu aja kaona akia rano Huyu Yohana lo alipelekwa na watezi, aya yo areli tuma wakachamucha mafuta kwa mtungi, tukula na kimete kona amutangi ikawaka, tukula wa kimetorenge wakamtoa toya kuna nyesi weka ndani ya kiyela na kimete kula Yohana kuingia ndani ya mafuta na kama Yohana na kimete na kula achomeki, nyama ma Yohana kimete yodeti achomeka, nyama mamte yodeti akatolewa, kubuna na kimete ameshinda watu. hebyo tuma Weka katika ziwa itwayo Patmosi, yala na majema ali mungezibina katikati ya bahari. tibinyana Pale hakuna mtu, hakuna naye. na utante ni pe Huko ni masimba, manyoka, kila kitu. yenga tunyo abinyama ora igana Kwa mahali pale aleya kasena Yohana aliishi na hao wanyama bila shida. Yohana mwendeni kamitiago lu Vile alijua ni miujiza ya Mungu. akuma unako Akatolewa kubuna kidinga binyama anga tunyo chini. ekwaya hindageze twane tolo Aliishi miaka zaidi ya 90. toya ngaruto mon komono Akakuwa akiwa mzee kala kaskolu wa kubenuliwa. yaka kolulu beleo Hata na sisi Mungu akiamua wewe, teni yoga mwende jamaa ya aliishi miaka 100 ama 20. ibojo yoga kalwa ya to kai bole ya Utaishi. ibojo yoga nyama kuja gande Yesu ni mwanzo na mwisho wa kila jambo. araye Yesu akisia kinata kaya sana akroda Yeye ni mambo yote. hata ngesi akroda Akafunulia Yohana mambo haya, kuwala kiyo na akrodo ya kwamba mimi niko tayari kukuja. hata mara yeye mbona abuni Ambia ulimwengu. toni mwagama pipidano Malaika akatuma kwako, tunaona nike malaika akafunuliwa maneno kuwala kuna akrodo kwamba Yesu atakuja, hata mara buni Yesu na Yesu akamzungumzia abu Yesu piana kwamba ngani tafadhali ambia watu toni mwagama mshike sana neno la unabii, ati ngakro angatuma apeleka neno la Mungu kwa ustadi sana, tozo magro ita wije boguna kwa sababu mimi niko tayari kukuja aliye kiboguna abune na nitalipa kila mtu sawasawa na kazi yake. atati pepe kanipete ngoja titike Nitalipa kila mtu. atati pepe Mimi ni mwanzo ara ya kisia kile
na mwisho wa mambo. Kanisa la Roho Inakuja hivi karibuni. Aburitu Wamebarikiwa watu abiada tuma ambao wamesafisha nguo zao. lazima waruke Kuwa safi. tata kata Ili bwana harusi Yesu akikuja, Yesu yakupa hakuna aibu atapata. ama ibuni Ningependa kusema nini? asaka tulimunyo Hizi ni nyakati, sehemu za nyakati za mwisho. ngulu warango lesa Mambo yatabadilika duniani. yepo ngulu yana kopini Njia ya neno itazidi. akure ya akura itokuloni Wachungaji na wamishonari watakuwa wachache duniani. yepa zama kata makakra itokulete Kama mmoja anasema kutakuwa ni nyakati ya njaa, sio njaa ya chakula lakini njaa ya neno. era unya kwana koro arega Watu na watakimbia kutoka kwa kona ile ya dunia mpaka yule wakitafuta maarifa na ufahamu ya ulimwengu. ikirete ndio katika tema ozoa kopetikana Wazipate. Irudi. Lakini Yesu akamwambia Yohana, tulimu Yesu yona tama amebarikiwa mtu anayeshika neno takatifu epiata tane ndiaga na kasaka ni akaporo na na kuitii neno hili. kireko itina Yesu akuje ampate akiwa mwaminifu. Yesu tulimara twani ndopo Ningependa upende kuambia ya kwamba tutonga kwa nini Yesu Kristo alisema tulimu Yesu tama mbingu na nchi itapita, hapo petika ndio lose lakini neno lake litabaki. ndio nyako itike Tukiwa Kristo tunapomngojea Yesu, rangi stola mtu Yesu kaa ndani ya neno la Mungu. kibo kinakra itapi Tii neno la Mungu. tokerakra itapi Kwa sababu nyakati za mwisho urgalesa unabii itatokezea nyingi sana. ndano kwa pole kwa wala Kutakuwa hata na wachungaji na wanabii. yepote pastanga angata makatanga kwa Wataenda kwa shetani lolo de lope kupata nguvu. aja mninkele nga adwa kana Fanya mkono hivi, yeye tabi yako huko na kila mtu chini. to ngene pata hivi Watakuwa na nguvu za pesa. ndio ndio bana ngere ga pena kwa hapo Watanunua watu. ingelete kutuma Watakufuta. ngobulete kutuma kutuma Jana nimekuwa huko niambiwa kuna jamaa alikuwa ananunua watu. abi ya kukologa ka yetu ana mangolo ngozi kutuma Kujiunga na Uislamu. atami kutuma kia paramba odro muziki Ya chakula kana gina ka boy na kusaidia watu mbili. anduga anjara asta albulai Fuate, kuwa paganai fanya council, ana kaya ka nduro ya la kwa tafuta vikuu, kila kitu baina ya yo tuingie mbinguni. lawa ya Mambo yatakuja. kipote hapo Lakini wewe mtu wa Mungu, yeye tu ana kaa ndani ya neno. kibuli na kroe Kaa ndani ya neno. kibuli na kroe Wacha Biblia iwe rafiki yako. kimya biketara bayo Kama unajua kusoma na kuandika. hiyo ni anasema kwa tabu Read your Bible. tusoma Biblia Biblia iko kwa simu, yeye na simu ndani soma. tusa Na kuomba Mungu akufunulie zaidi. ile tabu bwana jo asanata Hivi kuna wakati nilisoma hiki kitabu cha Yohana. azungola kapta yona Alafu usiku kwa hiyo Mungu akanionyesha kada kesi ya hapo kwamba unajua hivi. yeye yo Na mambo yajaandikwa mahali hapa. tena lo pegeta Na unajisi itazidi. na alakatara kwa kwa Baraka itazidi katika watu. apiaro raro Hata na siku hizi. tinya Ile experience nimeona. akona wale yako Biashara kila mtu anafanya. itana ngibele bitana Na wamama sana kila mahali akama wala ma bitana wanaendelea mbele huko kutoa katika biashara kuliko zamani. Isibete bitana jogo Kuna mtoto wakati mafuta ilikuwa hapa Turkana, alikola kwa nege turkane je yaga turka msichana wa miaka 18 apesata mbona ngandoni alikuwa na mamilioni ya pesa. apa chape na milioni pia Alileta magari hapo yao matoka zaidi ya 10 ama tokana kwa kana kutoka Ivoria kukombolewa na Turkana. kukombaya talo na Aliandika vijana wa driver wa Turkana kile kitu bwana ya pala ulipitia na alikuwa na remote, alikuwa na mashine ya kuangalia kila gari vile inatembea. aja kana motina itoa matokano itembete Alafu rafiki yangu kaniambia huyu msichana tangu pendo apesena ni msichana mdogo araibo kitichichi lakini ona ana mali nyingi sana. bali niko pendo Nikamwambia hizi bembeleza ya kwanza muoa alafu akala hato mato kurewe kweli ni mato mato kibila ni mwenye wake. yeye yana bana wewe wao dona Mambo ya dunia hii
Yatafuta watu kando na imani. Hata kutoka kwa ajabu. Watu wanatafuta utajiri kuliko utajiri wa Esa katika tumata yangu. Yesu anasema kama Yesu tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Sasa mnaprova kwa Na nyingine utazidishwa. Acha unaangalia takido. Amani utazidishwa. Ekende ya takido. Afya njema utazidishwa. Ekende ngani ya takido. Seek first the kingdom of God. Hata mnaprova kujimono. These are the things. Ama wote. Even a cathedral we shall be given. Ni kwanza pro ya A takido. multi-billion program. Hakuna kwa takido. Atatupatia. Lakini tushike sana neno la Mungu. Kuokoka ndani ya Kristo Yesu ni faida tu. Yeye ni mwanzo na ni mwisho wa maisha. Na hata kuonekania. Mimi najua sisi wengine. Mimi niliokoka. Wakati hao mama walikuwa wanahubiri injili. Atakupigania wewe utashinda. Hata ukipoteza chote. Hata kana uwe You will make you rich. Raudi ya kabati. You will make you rich. Raudi ya kabati. Niko kweli nilienda shule. Hao ndio walosukulu. Niliona mkono wa Mungu. Ameongea na Mpaka university sijafungukiwa. mambo ya kulala. God has been gracious. Dia bariki gani. Nilikuwa shuleni nimekuwa mwanafunzi tajiri. Aliruhusiwa anaona Yesu anaamuru dola kutoka Canada. Aya mwenyewe Mungu mmoja akasema, "Toa mzungu ni "Adi kutoka Turkana. Ndio mkani. Nimekuja hapa Nairobi, Mtinayo mwenyewe. nataka nikwambie, Asaka tulikuwa bana. tasimama na wewe. Wewe akayo. Tasimama na wewe. Wewe akayo. Kwa chochote. Haiko na kadamu. Chochote. Haiko na kadamu. Kwa kila kitu, Ipo mambo mengi hapo. I will stand with you. Wewe akayo. Na wengine wakaacha. Leo ngoje. Nataka kuuliza, huyo ni Yesu au Masihi? Siwezi kuangalia bwana. Kuokoka, kushika neno la Mungu ni baraka. Akimya ndio hapa. Tunza ushuhuda wako. Kiongozi ulamo. Wacha maisha yako ilete utukufu. Kimeme kwenye wapo wapi? Wacha maisha yako ing'ae Yesu. Kimeme kontalo kana. Uweze haribika. Yesu atakusimamia. Mekijulisi. Hata umekuwa mnyonge, Alipili ndio. anakutia nguvu. Kina kioto. Umebaki mjane, Hawala. Yesu Amekutosha. Ikibaguna Yesu. atakusaidia. Na Yesu. Utashinda ulimwengu. Yoni ya mapeti. Na utasimama imara. Na wewe ikibaguna. Naomba wale wako hapo wana wasiwasi ya kuhubiri Injili. Asante ndio yokare amarana akitaka kwa japi. Yesu anataka uamke, Lakini Yesu ndio tangaza upendo wa Kristo. tulibana na Yesu Kristo. Atatumikia mahitaji yako yote. Na ndio akakuta. Atatumikia. Akakuta sababu. Hata amuru hata asiyeamini akupatisha. Mtenda mbele ya kuja na ndio. Hata amuru gari mahali unatembea mguu Mtenda mtoka kila ndio. utakufikia. Atakusimamia. Wengine kwa. Basi tu umekuja unachika roho mkononi. Bana kuliko kumpigia tau. Yesu anakutia nguvu. Wewe Yesu kana ndio kile. Yeye ni uzima. Ananisia kia. Yeye ni ukweli. Ananisia tindi. Na njia ya uzima. Kaya to la kia na kaka. Atalipa kila mtu kulingana. Eta chitanda wikembe. Usiwe mjanja kwa hii dunia. Yera otangu kia yeye. Hapana ibia watu. Yera koko kutoka. Usiwe mkora kwa katika pointi ya kwamba Yera wolu kodo paka la. eti ujanja yako itakusaidia. Dan paka na usogo lakini yo. Linda imani. Yo ba A person of integrity. Kana otangu ko so. Hiyo ukweli Ateni. itakuweka. Mimi yo makio. Yesu anasimama na ukweli. Basi Yesu kateni. Simama kwa ukweli Tubane teni. na Yesu atakusimamia. Na kuwekilie Yesu. Ondoa kwa udanganyifu. Otana yoko. Usiwe kanisani Ni noansa. na unatengeneza pombe huko kwa kijiji. Na kwenda ngoja yoko na yoko kama Utaleta na fungu ya pombe katika madhabahu. ndugu na wewe kutoka Sasa ukitaombea utataka itafanya kazi. bado ndio Lakini nakuomba na bote lipa kuna biashara ya shetani. yani kama ya Kama kipa wewe ni Mkristo, krani Kristo hapana usapombe kwa lugha yako. ni ndio kutoka na huko Maana hiyo inaita mapepo. ndio kutoka ngepana mamko Kwa hiyo hiyo pombe kuna nyoka ndani. ndio kutoka na yeye mtu ma ndio kumbe Nyoka iko ndani. ndio mtu Jana nimelala hapa apeleka kana nikaleta mapicha ya nyoka nyingi hapa.
wasiwasi. Yaona mapejane pia na niko Akakuwa na wasiwasi. Tokile bulu. Nikaona ndugu yetu wale walikuwa wanalala na Amerika yao kwa nalala. yang wale kwa ngali gani pertanda ngene kwa kama Nalala. Picha ya nyoka imeleta. Kana pati flapi tiemu. Nalala. Kana pati Picha ya nyoka. Mbona ba picha hiyo? Sasa hii nyumba si nzuri. Baba. Kasema hapana. Yeye ndiye. Unajua kuna watu Hiyo yangu tuma. ni wachawi ya makanisa. Arang ngapla hansa. Wakati wa Jumapili Anamba. wanafanya mambo usiku. Untuk pakai kroket. Hata huko Lolo kuna wakati mwingine akaua mbwa usiku. Orang Saa 8 usiku. sana becheo wanapai. Akatoa ngozi. Ya utore wewe. Alafu akaleta Ya una elewa hiyo. kwa mlango ya kanisa ya PAG Lolo. Tacha elewa hiyo ko logetia anda. Mimi nikiangalia Hapo uga hiyo ko ngatokea. ilikuwa kwa gate hapo. Hiyo ilitokea hiyo ko wala hanse hiyo. Sikini akaweka na malai na kuacha hivyo nyama. Tobutu ya ngelo ndo akidai kwa nganga. Sasa usiku. Nana pale. Sasa ile wishman akaenda Saya kawa di mana lo kiama. saa 12. Ana mapi apa? Akapata unga ameweka kwa mlango. Tuliwe uende kitu bangele lo kiama. Pasa tafadhali. Basta garbo. Nani amefanya mambo haya? Hewa mana babu. Kabe hiyo sio kitu kwa Yesu. Nende beli beli Kaka kemea na toko daya kilayak. hakuna mtu atalani kanisa la. Amba londe kanisa Yesu. Hakuna mtu atakuwa kinyume na mtakatifu. Amba yemi na bora. Shindi na sali ya washi. Rangi ndio wana roki ya mtu Hata chakula hiki cha duniani tutakula. Anga ya unyama na kwa Yesu. Tutasema Yesu ni Bwana. Tawi Yesu. Sisi tunakosekana tutasoma. Tomo kulo hapo Watoto hapo. wetu watasoma tena ngambo. Tosumo Amerika. Kwa neema ya Kristo. Tidak japa Yesu. Yesu ni mambo yote. Raja Yesu akada. Ni mwanzo na mwisho. At the second verse. Ni jibu kwa kila jambo. Alafu dia mwana. Kaa ndani yake. Wewe kitoa Yesu. Leo umelala hivyo, Padahal kwa mwana. kesho atakupotesha. Wewe ujio. Kesho atakupotesha. Mwenye. Kaa imara. Kiboye kitoa kuna. Tunza neno. Hiyo hapo Mbingu na nchi zitabadilika. hapo baba anadisika Mambo hapo. ya Kristo itabaki. Hapo ya Yesu Tunasherehekea kifo na kufufuka kwa Yesu. Selakara ketika Yesu. Katika haya majira duniani, Anto mana kwa fitina. katika haya majira, Anto hapo. Yesu alitolewa na Mungu Yamu ya kujamu Yesu. kuwa mwokozi wetu, Tanawe kaibuna ndio. kuwa ndio dawa ya kila kitu. Tanawe dawa ya bora. Ukristiani imeisha, Bwana Yesu. Ada unewa. Jana Yesu. Kuna ndugu juzi aligonyeka akasema, Bwana Yesu, Ada kabisa mtaenda maana. Yesu. nilisha hiyo kanisa nilitoa, Hivi ni jambo nataka. kwa hiyo kifo nilitoa. Alimunia akibol. Sasa mtu kama Amos anasema, Yesu, Tonda na Amos. ni ule mhubiri injili kwa miaka kadhaa. Etaman karua krotin karkoka. Kama Yesu kutana. Yesu ashindwe. Yesu mtelewa. Ashindwe. Chelewa Yesu. Anafikia. Yana mimi. Wacha kukuumia na mawazo. Kimya tamano na rokoka. Kuna laumu watu. Beki tamano rokoka toka. Kuna mzee tangu alichukue Na kalau kau tera kau tulo. ameniacha hivyo. Kile mema mbore kainaki. Unajua hizo anaweza kufanya kwa mama Elo Yesu rika kama. kuwa msingi ya baraka kama Esther. Tarau yo awete lo betia ria kana ana desta. Katika familia yako. Ato mauku. Na usibadilika wakati unainuliwa. Ni jari yo ndio lo ko ni. Nakwambia mzee hata wewe ni mjinga. Rote yo yo bia kama go te ka wali yo. Kosea kuolewa na wewe. Na kwa sababu kau tari yo mtu ya mai. Tangu lini mwanamke analisha mzee? Kwa la ro tari yai. Alafu anaambia watoto, Tulimo wewe kama. huyu sio baba yenu. Eliru, leo Mimi huyu ayo wajib kata rupiah apa ndio baba yenu na mama. Kamara fokus. Wabu unashughulikia watoto kila kitu mchana kitu. Yo kagere yo mo tani ngide na ngutu la makari bore. Amen. Praise the Lord. Amen. Utajiri wa ukweli Eba ila beni. ni imani katika Kristo. Aramu pia na Yesu Kristo. Na chote. Amen. Leo una utapata. Akwana makati. Hivi nilienda Bible school baada ya kwenda high school. Alo